kwanza unasema Al Ahly. Ahly. Yeah, Al Ahly. One of the biggest clubs in Egypt, in Africa, is called Al Ahly. And their namesakes right here in Kenya are one of the biggest clubs, Achapa Dimba na Safaricom. Na hapa hivi, tuko na bwana kapitane mwenyewe. Captain, niaje? Ebu salimio ase, introduce, who are you? Okay, mi kwa jina naitwa Yusuf Mohammed. Na mimi kapi wa Al Ahly kutoka Kajiado. Nyi mko hapa hivi, Chapa Dimba na Safaricom finals, Meru. Ushai kuja Meru before? Nishai kuja. Kwa sababu Al Ahly inacheza League 2, Division 2, Yeah. Division 2 ya Eastern. Jani imekuaje for you as a team? Haiko rise kwa sababu zile matimu tumepitia na zile timu tumecheza nao. Mm-hmm. Na ile stage tumepitia, it was hard. Mm-hmm. Kwa sababu tumeanzia huko mashinani sana huko Kajiado. Tumetoboa, tukakuwa champions wa Kajiado. Mm-hmm. Ikabidi mpaka tumetravel hadi Nakuru, ndio tucheze kama North Rift. Ndio tena tucheze pale Rift entoaje Nakuru. Mm-hmm. Nakuru tukashinda, tukawa champions wa North Rift. Ndio ikatupeleka wapi? Mm-hmm. Ikatupa tikiti ya kwenda Eldoret tucheze kama Rift Valley mzima. Abu, so hapa hivi Blaze, we are all about great. Greatness requires internal toughness. Na kufika finale, si ni greatness hiyo? Sana. Okay, so niambie, tell me a little bit about that internal toughness. Konae, kwa sababu team yetu ina sponsor. Mm-hmm. Kama tunakwenda magame za league, Division 2, yeah. Huwa tunaingia kwa mfuko. Mavijana wenyewe wanajisacrifice. Tunaingia kwa mfuko, sisi wenyewe tunapeleka magame, hatuna sponsor. Mm-hmm. Coach yenyewe ni mchezaji wetu, yeah. Mmoja wetu. Yeah. Kwa hivyo hiyo ndo nini yetu sana mm-hmm. inatusumbua. Mm-hmm. But otherwise vijana wana train, kila mtu amejituma, kila mtu anataka kucheza ball. Yeah. Tuko na hiyo hope tubebe kesho hiyo milioni moja. Mm-hmm. Yeah, na timu imefika so far mbali na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. What do you have to do as Yusuf kama wewe to get that money? Kuna hustle yenye uko nayo size? Yeah, mi hustle. Kwanza mi stay Nairobi. Mm-hmm. Na sana muuza gamto kuza vitu za mtush. Kama mm-hmm. mnaisemega mtumba. Yeah. Muchukua gamguo kutoka Kikomba. Uh-huh. Na uzi ya Maarif. Uh-huh. Ikipata kidogo, hustle yangu. Natoka, unatravel kutoka Nairobi, naenda Kajiado. Uh-huh. Kama tukuna game ya home Kajiado, naenda hivo. Ile kitu inatakana kama pesa ya referee, kama pesa ku McGraw. Na changa ile kidogo naweza peana kwa team na uh-huh. muupea. Na ile ngine wale maushiri wetu, wale wachezaji pia, wanajitoleaga. Mekuwa na hizi mentorship and I'm pretty sure before even the final, mtakuwa na sessions zingine. Zimekusaidia sana wewe kama wewe kaa Yusuf? Zimenisaidia sana kwa sababu vile tumecheza leo semi, yeah. Tumekuja hapa, tukapatana na watu wa Blaze, mm-hmm. watu wa Safaricom. Mm-hmm. Watu wa Safaricom kwanza leo wametumiza kitu inaitwa budget. Yeah. Vile kama tashinda hiyo milioni vile tuta budget. Watu wameza kwamba budget inaitwa kuna vitu vitatu inaitwa 50 30 20 yeah. Inamaanisha kwamba hiyo 50 ni ya basic na hiyo 30 inamaanisha wants kitu yani unahitaji yeah. Kutokana na basic ukishamalizana alafu unakuja kwa wants hiyo 30 ni ya wants uh-huh. Alafu hiyo 20 ni saving na investment na hiyo saving ndio inakuja kwa do ukipata kwanza save then basic then unakuja kwa wants. Mimi decide kwa sababu hiyo do ikitoka isije ikatufanya yani mpaka tunakosana kwa sababu ya do. Hiyo do ikitoka majamaa vile tumeambiwa na Safaricom hiyo kitu wametufunza tuifanye hivyo na mambo itakuwa fit na timu itasima itasimama. Fit brother. Shukuru. Yusuf about to go for that million bob with Al Ahly. Yo, catch all that action on the Blaze Instagram page. Utekinani anachukua hii kitu. Sawa.